Tukiachana taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo hisia mseto zinaendelea kutolewa kutokana na hatua ya kaimu inspekta polisi au kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli kususia maagizo ya mahakama na kuondolewa kwa walinzi wa jaji Lawrence Mugambi. Emmanuel Juma na taarifa hiyo. Naibu mwenyekiti wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu NAT Agri Namisi anamtaka Masengeli kufuata sheria na kutii maagizo ya mahakama, akisema hatua hiyo huenda ikafanya Wakenya wengine kupuuza mahakama, akisema huenda ikamwathiri atakapotaka kuwa inspekta mkuu wa polisi. As a law abiding citizen of Kenya, ni ku advise everybody including me that when you have caught an court order, obey court orders. And we want the government to start by giving us the example so that other Kenyans do not defy the court orders. So praise and worship. Namisi anasema Wakenya waliopoteza jamaa zao wanapitia katika hali ngumu, akimtaka Masengeli kuwajibika. Sisi tunajua it is in public domain that those things happened when he was not there. So anything that angeenda na kueleza, kwa sababu kama hawana any reason show that the three people are not in their custody. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Mihuu katika bunge la kaunti ya Bungoma Violet Mahanu na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi wanasema Masengeli analengwa kisiasa. Kuna yule kijana yetu anaitwa Masengeli, mkubwa wa askari katika ndio. Ni kijana yetu ambao naona kwamba anasukuma mbio ya kwamba anataka afungwe miezi sita kwa sababu hajaenda kotini. Hapa aminamlio Sangimana msoliwefu. Masengeli aendi popote. Masengeli yeye ni acting IG. Ni yule ambaye ndio IG saa hii, ako na miaka karibu 62, ana retire next year. Mtu ambaye sisi tunasukuma kwa IG wa kwanza katika nchi ya Kenya na ni Mluya ni huyu Masengeli huyo. And so sisi tukiwa Nairobi, we want to assure watu wa Bungoma ambao walizaa Masengeli na watu wa in nation yetu that Masengeli is here to stay. Sababu hata ile mambo ambayo wanamuitia kotini ni mambo ambayo haikufanywa na yeye. Ni mambo ambayo ilifanywa under the previous regime katika police provisions. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.